nchi zote kuenda mbele. Mnajua ya kwamba Kenya ni demokrasia. Rais anachaguliwa miaka tano na ingine tano, yote ni kumi. Lakini ajenda ya nchi ni refu. Na maana ya chama ambayo ni strong ni kuendeleza ajenda ya serikali hata rais akiistaafu, mwingine anakuja anaenda mbele kwa sababu nchi ni moja. Alafu ya pili, rais na kushukuru. Mimi nikitengeneza budget, huwa unaniambia niangalie manifesto yetu ya UDA. Umuhimu ya chama ni hiyo. Maneno yote tunatekeleza, diyo tuliambia hawa wadosi wetu, tutatimiza. Na kushukuru, umeamurisha ya kuwa maziwa yetu, guaranteed minimum return ya maziwa, isiende chini ya shilingi 50 kwa lita. Tunajua unaangalia maneno ya kahawa ya yetu, na maneno ya majani, na maneno ya ukulima kwa jumla. Ya mwisho, rais wetu, mimi niliangalia tarehe 9 mwezi wa 8. Na hawa wananchi waliamuka, wakachagua wewe kama rais. Na mimi nikaambia wale magwana wengine, ulikuwa unashindana nao, wakuangalia vizuri kwa uso. Na nikawaambia wakukague. Wakaona mimi ni kijana sielewi. Nikawaambia huyu sio yule wa Sererak. Na nikawaambia huyu sio yule wa mkate ya Brubat na asubuhi anaitwa Kababa. Nikawaambia huyu ni Jaba. Wameleta maandamano, wamejua hawajui. Na wajue tukiwa hapa Nyeri, waende juu, waongee, wa dialogue, wafanye nini? Hakuna mkate nusu. Hakuna kuingia kwa serikali na njia ya mkato. Wananchi waliamua na nikaende. Asanteni sana. Haya. Wacha nifuatie kiongozi wetu wa hapa mashinani Charity.